Dhahabu imerejea kwa bidhaa kuu ya mauzo nje ya nchi kwa Tanzania, ikivunja rekodi kwa kufikisha thamani ya zaidi ya dola bilioni 4.3 kwa mwaka unaoishia Agosti 2025. Kwa mujibu wa ripoti ya mwezi Septemba ya Benki Kuu ya Tanzania yaani BOT, mauzo ya dhahabu nje ya nchi yalipanda kwa asilimia 35.5 kutoka dola bilioni 3.19 mwaka uliopita hadi dola bilioni 4.32 mwaka huu. Benki Kuu imesema ongezeko hili limechangiwa na mambo mawili makubwa: kupanda kwa bei ya dhahabu duniani ambazo zilifikia dola 3,368 kwa troy ounce mwezi Agosti, kiwango cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa katika historia ya karibuni. Lakini sababu ya pili ni kuongezeka kwa wawekezaji wanaotafuta mali salama kutokana na misukosuko ya kisiasa na kiuchumi duniani, hasa migogoro ya Mashariki ya Kati na mvutano wa soko la fedha. Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa dhahabu barani Afrika, ikishindana na Ghana, Afrika Kusini na Sudani. Sekta hii sasa inachangia sehemu kubwa ya mapato ya fedha ya kigeni, ikisaidia kupunguza nakisi ya biashara na kuimarisha akiba ya taifa ya fedha za kigeni. Kwa mujibu wa wachambuzi wa kiuchumi, mauzo haya yanaashiria uthabiti wa sera za kiuchumi wa madini nchini pamoja na hatua za serikali za kuboresha usimamizi wa sekta hiyo, ikiwemo kudhibiti utoroshwaji wa madini na kuongeza uwazi katika biashara. Kiwango cha juu cha bei ya dhahabu kimechangiwa na wasiwasi kuhusu uchumi wa dunia, kushuka kwa thamani ya dola ya Marekani na mwelekeo wa benki kuu nyingi duniani kuongeza akiba zao za dhahabu kama kinga dhidi ya misukosuko ya kifedha. Hali hii imeifanya Tanzania kuvuna zaidi kutokana na mauzo ya nje, hasa kwa kuwa uzalishaji wake umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Wataalamu wa masoko ya fedha wanasema iwapo mwenendo huu utaendelea, sekta ya madini ya dhahabu inaweza kuipatia Tanzania mapato ya karibu dola bilioni 5 ifikapo mwisho mwaka 2025-2026 mwaka wa kifedha, ikiwa ni rekodi mpya katika historia ya nchi.